Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa habari uzipendazo moja kwa moja za Msingi News. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, tumia fursa hii kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe, ndipo wakati wote uzidi kupata habari zetu. Tumeweza kuona kwamba Yoweri Museveni, rais wa Tanzania, ameweza kutoa kitu fulani, neno fulani, message fulani kwa Wakenya, akisema kitu ambacho alikuwa anafanya katika mji wa Nairobi kila wakati. Kwa mjibu wa ripoti hii ambayo ni ya NBC Television, ilisema kwamba President Kaguta Museveni says, "I was not a drinker, but I will be in the company of drinkers in Nairobi when I was recruiting the Fronansa people." Kwa mjibu wa ripoti yake, anasema kwamba alikuwa na pesa fulani, alikuwa anakuja pale na gold, na tukaona kwamba katika eneo hilo la Nairobi wengi waliweza kumuona kama mtu tajiri wakati huo, moja kwa moja alipokuwa anakomboa eneo la nchi ya Uganda. Hii ni ripoti ambayo wengi hawajafahamu, na basi wameweza kupata uhakika kuhusu jamaa huyu kuzidi kukua nchini Kenya, huku haya yote yakizidi kuendelea. Na kusiwezi kujiunga nasi ndani ya chaneli hii ya Msingi ni usindipo wakati wote mpenzi mtazamaji, tuko tunakupatia habari zaidi na habari ambazo zimebebea kote nchini.